karibu afande Mako. Asante sana. Mbona mmeniita sehemu kama hii? Kweli. Ila naomba uniwie razi. Kwa sababu kuna mambo tuliongea na afande Rucha. Tuliona haiko sahihi kuongea ofisini. Ni kweli afande Mako. Tulikaa chini na kujadiliana. Tukao tumepata suluhisho na kujua ni sababu gani ambayo inasababisha kijiji chetu kuishi kwa matatizo na mateso mengi ambayo tunayopitia. Ah, mnajua bila kusahau nakumbuka kabla bibi yangu hajafariki kuna historia fupi ambayo ameniadisia kusikana na jinsi walikuwa wanaishi hapa kwenye kijiji. Lakini nikikumbuka sasa ni miaka mitatu kijiji chetu akitoi kafara yoyote ile. Na ndiyo sababu ya matatizo na mateso ambayo wanakijiji wanayapata sana kwenye kijiji. Ni kweli afande Lucha. Ulichokiongea mimi nimekisikia. Lakini kuna vitu ambavyo tunatakiwa kutambua. Kijiji chetu hatustahili kuendelea tunaishi katika mila za zamani. Wakati sasa hivi tuko kwenye karne zingine. Hii sasa ni karne nyingine ambayo tu tuliomo hii. Iwoje tuendelee tunaishi katika mambo ya kusema kama tunaishi tunatoa kafara kizazi hadi kizazi. Lazima mambo yabadilike. Fikirieni kabla ya kuniita sehemu kama hizi mnakuja kuniambia ni mambo ya msingi ambayo ya kutengeneza kijiji chetu. Sawa, nimekuelewa. Lakini tambua pasipo kufanya hivyo hatuwezi tukaokoa kijiji chetu na haya matatizo yaweze yakaisha. Ni njia pekee ambayo inatakiwa kuitembelea ili tuone kama tunaweza tukaokoa kijiji. Sasa hapo nimeanza kukuelewa. Vizuri sana. Kitu kimoja ambacho tunatakiwa kujua sisi sio askari. Lakini ni walinzi ambao tuliaminiwa na wazazi wetu kwa sababu ya kulinda kijiji chetu. Unanifuata vizuri. Na unapozungumza kwa maswala ya kutoa kafara, ni maswala ambayo lazima yahusishwe wa babu zetu. Aiza wa baba zetu ili kwenda kutoa kafara kwa sababu sisi wenyewe hatuna uwezo wa kwenda kutoa hizo kafara. Tutaanzia wapi kutoa kafara na ilikuwa ni kafara gani ambayo ilikuwa wanaitoa? Lakini kutoa kafara afande Mako sio kafara ya kuua mtu, ni kafara ya kutoa ujauzito. Na huyo ujauzito mpaka mchanga wa miezi mitatu. Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa hiyo kafara ikiwa kama ni ya kutoa mimba ya miezi mitatu, hebu tuulizane sasa. Huyo ujauzito tunaupataje? Mbona kitu kidogo tu hicho. Kuwa mtu ndio kitu kigumu zaidi, lakini kutoa mimba ni kitu kidogo sana. Tunatakiwa kuwa makini tu na kulifuatilia ile swala na kulitafutisha. Najua kila kitu kitakamilika. Okay, sawa. Mimi nimewaelewa. Unajua siku zote mahali ambapo kuna vijana kuna ushindi. Na ndio sababu ya wazazi wetu sisi kutuamini na kuunda hicho kikosi kwa sababu ya kulinda ardhi yetu. Na ikiwa kama sisi tupo kwa sababu ya kuilinda hii ardhi, kabisa lazima tuungane mkono na hili jambo litafanikisha. Lakini sasa mnajua kwamba afande Nela yupo kwa sababu kutokomeza masuala ya mimba na wale wanaume ambao wanaopeana maujauzito. Kumbe jambo moja nili, naombeni mwe makini. Msije mkalizungumza ili swala kwa mtu yoyote. Tuweze kwanza kufanikisha kumpata yule mwanamke, baada ya hapo mambo mengine yatafuata. Lakini msije mkafanya jambo pasipo kunijulisha. Tena mwe makini sana. Okay, sawa. Acha mimi nikaendelee kupokea watu huko. Kwa sababu simnajua sensa inataka kufanyika. Ah, asante sana. Unajua nilijua tu afande Mako aweze akakataa kwa maana anatuamini sana sisi vijana wake. Vijana mashujaa ambao tunafanya kazi kwa kujiamini. Ndio, unasema kweli. Ila kuwa makini kwa hili swala. Wala usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Vizuri sana. Lakini mdogo wangu Dani, hayo mambo utayaacha lini? Eh? Nimekataza mara ngapi kwa sababu ya hayo mambo? Unajua kama sisi haya mambo tunayakataza kwa hiki kijiji. Unajua ni watu wangapi tunawashika hapa kijijini kwa sababu ya kuvuta bangi? Istoshi wewe ni mdogo yake afande Mako. Unaharibu jina mkubwa wako. Hivi wewe una akili kweli? Eh? Wewe una akili?
Sikiliza nikwambie Dani. Dani kitu gani? Kwani huyo afande mako ni nani? Kwani si ningoto anavaa tu nguo hata nami kupatia nguo nitaivaa? Nisikize brother nikwambie. Kunijali mimi ni sana kumrembulia kipofu wakati aoni. Sikiliza nikwambie. Vijana wa leo mnajifanya mnajua ulimwengu kuliko sisi wakubwa zenu. Dani, hii ni mara ya mwisho. Kwanza hapa namwambia kakako. Lazima hili neno alijue. Na nikirudia kukushika mimi utalijua. Onekani afu ninavyo kuangalia hauko kwenye ubora wako kabisa. Ni kweli rafiki yangu, kama umeniona mimi ni mjamzito. Lakini mbaya zaidi, sina msaada wote kwenye familia yangu, na unajua hali halisi ya familia yangu, na ninaokopa hata kutoa ujauzito kutokana na hizi sheria za kijiji. Hivi rafiki yangu, uliwazaje tu kuanza kuchukua ujauzito na unajua kuwa hali ya familia yenu ndio kama hiyo? Rafiki yangu, mimi sijapendelea hii hali. Sijui hata imetokea aje. Rafiki, haya usiwazi sana. Kila kidogo ambacho mimi nitakuwa napata, tutakuwa tunasaidizana, sawa? Yaani kila ambacho mimi napata nitakuwa nakusaidia ili uzidi kumkuza mtoto, ni mtoto sisi sote. Hebu cheka basi kidogo, siwazi sana, mambo ya kawaida. Sawa, nashukuru rafiki yangu. Aya, asante. Naomba ruhusa niondoke. Oh, poa, hamna shida. Ah, kwaheri. Okay, kwaheri, tazidi. Na nimesikia kwamba wanamaliza siku na nitafuta. Kwa hiyo naweza kuzungumza naweza kusikia. Nataka kutokomeza tabia za wanawake ambayo wanatoa mimba. Kuna wanaume wanatembea na wanawake wakingaliki bado wadogo. Hawajaeneza umri wa kutembea kimahusiano na wanaume. Hilo pia nataka niliangamize kabisa. Vizuri sana. Na unajua kuna jambo moja ambalo tunatakiwa tulifanye haswa kwa umakini. Ili tatizo la kusema kwamba au wana wasichana wengi hapa kwenye kijiji chetu kuchukua ujauzito, makosa makubwa haitokani na wao. Lakini jambo kubwa la kuweza kutafuta ni wanaume wale ambao wanawashawishi kwa uwa wafanye hayo mambo. Kwa sababu hakuna jambo ambalo linaweza kuja kiurahisi tu. Kwa sababu kila jambo linakuwa na kianzilishi, labda kiini mwanzo ambacho kilichosababisha yule mtu kutoa ujauzito. Hilo ndio jambo kubwa ambalo wewe kama wewe unatakiwa kupambana nalo. Kuna jambo lingine ambalo lipo afande mako. Kuna tabia ambayo wazazi wa kileo wana tabia mbaya sana. Unaona? Mwanamke anabeba ujauzito, mtoto mdogo, unakuta hata ni mwanafunzi, mzazi anamwambia ati atoe mimba kimya kimya. Kuliko kupeleka kesi mahakamani, anamsurutisha mwanae watoe mimba. Kweli? Yaani hawa wazazi hawa. Afande Nela, ndio chanzo cha wazee wetu sisi wa hichi kijiji kutuamini na kutupatia nafasi hii. Moja ilikuwa ni kwa sababu ya kutokomeza ujambazi, uhalifu na kila kitu. Kwa hiyo nahisi kwamba hata huyo utoaji wa ujauzito pia nao ni ukatili. Tena sana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kitu kimoja. Hakikisha kutokana na nafasi yako, fuatilia kila hali ili sije kutokea wazee wetu wakaja kutupa kabisa waaminifu kwetu. Sawa? Sawa. Na kuahidi sitokuangusha. Nitahakikisha nimetokomeza tabia hizo. Mimi naenda basi. Kitu kimoja nataka nikuambie. Usijitengi sana na afande Kefa pamoja na afande Lucha. Jaribu kuwa nao kwa sababu tamboe ni mwanamke. Sawa? Sawa, sawa. Okay. Sawa. Asante.
Mwanamke, habari yako? Salama. Hadi sasa hujabisha chakula? Sinjo kimeiva sasa hapo. Sawa basi, mimi niko ndani kidogo, najua nachoka sana. Kaka samani. Uh-huh. Lakini leo mbona umechelewa sana kurudi kazini? Maana si kawaida yako. Unajua leo kazi imekuwa ngumu sana. Ya, unajua tupo kwenye kipindi kigumu sana hivi. Eh, unajua kama tupo kwenye kipindi cha ukaguzi hivi. Ah, basi sasa mimi nasinjaa sana. Kwanza nisaidie leo siwezi sipendelee kuoga maji ya baridi. Tunaelekea maji motoni, sawa? Haya, samani. Mm-hmm. Kuna habari kubwa kubwa kuliko nataka nikujuze. Habari? Habari kubwa. Habari gani? Unajua kwa Neema alikuwa hapa. Mhm. Afu alichonielezea kaka kimenishangaza, nimebaki mdomo wazi. Unajua kanielezea nini? Mhm. Neema ana ujauzito. Neema? Neema. Neema huyu unayemjua mimi? Mungu wangu, Neema huyu Neema. Sasa ngoja. Inamaanisha kwamba mimba miezi mingapi? Nielezea kuhusu cha miezi mingapi au miezi mingapi? Mimi alichokuja hapa tu amenielezea hana ujauzito. Sasa nisikilize. Hilo swala hakikisha usije ukamwambia mtu yote zaidi yangu mimi mwenyewe. Unajua kwenye hicho kijiji watu niombea sana. Kisha yule Neema ni mtu ambaye anatakiwa asaidiwe yule. Unaona yule Neema ni yatima, anatakiwa asaidiwe kwa na watu kama sisi. Na huyo sio ni rafiki yake, sawa eh? Sasa hakikisha usije ukamwambia mtu yote kwamba Neema ana nini? Ujauzito. Haya. Kaka, uh-huh. Ile zawadi yangu. Usijali, wewe nipakulie kwanza maragi nipate kula. Haya, poa. Saizi ya mwezi kuamini kwamba ile jambo ambalo tulikuwa tunalitafutia ufumbuzi saizi tayari kabisa nimelifumbua. Wacha wewe. Unajua nilifikiria kwamba mwanamke ambaye ana ujauzito tutamtoa wapi ili kuweza kutoa kafara. Lakini uwezi kuamini. Kwa sasa yule dadangu yule, ana rafiki yake Neema, yule Neema. Yule mtoto pale juu yule mamake ambaye ameungua siku za nyuma hivi. Yule Neema nasikia alikuja kumwambia dadangu ya kwamba yeye ni mjamzito. Na ujauzito wake ni wa mwezi mmoja. Sasa kazi ambayo iliyopo hapa ni aje? Ni kwamba kwanza moja nilipata na furaha. Lakini sasa tunatakiwa kujua. Ndio maana niliamua kuja hapa kwa sababu ni swala la raha sana. Wacha wewe. Ah, sasa lakini inakuaje sasa? Huyu mwanamke tutampataje huyo? Afande Mako, nasikia siku kubwa imekamilika. Hicho ni kitu kidogo ambacho kimebaki hapo. Mimi napata idea. Unajua kitu cha kufanya hapo? Kwa maana naona kazi ambayo tumekuwa tunaipigania tumeikamilisha. Kilichopo hapa mimi naona ni wewe kumchukua yule mwanamke na kumhifadhi. Kwa maana ukimwacha tunaweza kuja kumpoteza na dili yetu ikawa imefeli. Usijui mnasemaje kwa sababu ya hilo. Hilo ni kweli. Afande Mako, hilo wazo liko vizuri sana. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua kwenye hii kazi yetu tumejigawa vipengele vingi sana. Na muhusika wa hili swala ni Afande Nela. Mnamjua kwamba Afande Nela ni mtu ambaye yuko makini sana na hali. Lakini hiyo idea ambayo umesema haijakuwa mbaya. Tufanye hivi. Takaa na sister. Nizungumze naye. Baada ya hapo nimsomeshe. Unajua wanawake wote ni wawili ambao wakikase mmoja anaweza kaelewana tu kiurahisi. Lakini mimi nitamtafuta Neema niweze kujadiliana naye kwanza nijue kama huyu ujauzito ni ujauzito wa nani. Kwa sababu bado hajamwambia sister. Sawa eh? Hajamwambia sister ukweli mwenye ujauzito ni nani, lakini amemwambia tu kwamba yeye ana nini? Ana ujauzito. Kwa hiyo ile swala mniachie mimi. Mambo yatakuwa sawa. Kwenye kuna vidume kuna nini? Kuna ushindi. Kuna ushindi. Sawa sana.
afande mako nimemkuta? Yupo kwa kweli. Amesema itanaenda kazini. Ah, okay, ni kweli. Inawezekana kawa ameenda kazini. Ila, kuna kitu ambacho nimekumbuka. Tena na wewe ujiandae. Maana siku za usoni nimeandaa kikao kuhusu wanawake wote wa kijiji. Ela, unatambua kuwa Neema na ujauzito? Unasemaje?